Kwa jina naitwa Amina Tindwa, mwenyekiti wa wanawake kutoka Boma Kuu, ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa niaba ya wanawake wenzangu, lakini pia kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, tumekuja leo kuja kumtembelea mtoto huyu anaitwa Sara Pass. Mtoto huyu hadi kufikia hatua ya kumtambua, ndugu wanawake wenzangu, alikuja mwanahabari wetu huyu kama mnavyomuona Usama, baada ya kusikia kwamba kuna ofisi ya malalamiko. Alikuja pale kwa ajili ya kueleza shida ya huyu mtoto ili aweze kuonana na mkuu wa mkoa, aweze kupata huduma ambazo zinahitajika, hususan msaada, lakini pia na msaada wa kimatibabu pamoja na mahitaji mengine ya nyumbani. Lakini viongozi wetu kwa bahati mbaya walikuwa safari, waliweza kukutana na mimi. Nikasema kwamba tutapanga siku ambayo ninaweza kumkutanisha na katibu tawala wa mkoa au mkuu wa mkoa ili aweze kuonyesha hizi picha ambazo za mtoto, ili wao kama viongozi wa mkoa waone namna ya kumsaidia. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma, tumeleta mahitaji haya machache kwa ajili ya kumsaidia mtoto huyu. Lakini pia kuna utaratibu mwingine ambao tumeufanya kama ofisi. Mtoto huyu anahitaji kupata matibabu ya mara kwa mara. Mkuu wa mkoa kupitia wataalamu wake, mganga mkuu wa mkoa atamhitaji huyu mtoto ili kumpeleka hospitali na kuweza kuendelea na matibabu ya mara kwa mara. Lakini kwa niaba ya wenzangu, wanawake wenzangu, kwa ajili ya kuhitimisha kilele cha wanawake, siku ya wanawake duniani, huwa tuna tabia ya kufanya matendo ya huruma. Tukaona kuna haja ya kuja kumtembelea Sara Pass, kwa sababu tayari alishafika ofisini kwetu kuomba msaada, na leo hii tumeamua kuja kwake kwa ajili ya kuwasilisha huo msaada kama wanawake. Lakini pia na wanaume pia kutoka Boma Kuu nao wameshiriki kwa kiasi kikubwa. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha vitengo hivi vya ofisi ya malalamiko, ambapo tunabaini vitu vingi sana. Ofisi zinazopokea malalamiko zinatoa ushauri, lakini pia zinashughulikia malalamiko, lakini pia zinashughulikia na watu ambao wenye uhitaji. Kama huyu mama tulivyokuja kumtembelea leo, tunawabaini wengi tu ambao wanakuja kwenye ofisi yetu ya mkuu wa mkoa wakiamini kwamba kiongozi wao mkuu wa mkoa ndio kila kitu. Sasa kupitia ofisi ya malalamiko tunapata watu wengi sana ambao wanahitaji msaada ofisi ya mkuu wa mkoa ili waweze kupata mahitaji ambayo wanayahitaji, ikiwa kama matibabu au la chakula. Kwa hiyo tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa kuanzisha hizi ofisi. Nashukuru sana kina mama zangu. Mtoto kama mnavyomuona, hakai, haongei, hafanyi chochote basi, lakini na vile vile mwandishi wangu wa habari ulionisaidia kumtafuta nilipo. Nilikuwa sitambuliki popote, nilikuwa nahangaika peke yangu. Wanaonijua wanajua. Saa 12 nambeba, naenda na deki. Nikisha deki nikipata 2000 napiga maziwa. Kwa sababu hali chochote zaidi maziwa, kama na zaidi kama ni uji uwe wa sukari sana, na nikimpa unavuja puani. Ninapompa uji na mkinga hivi, lakini unamiminika puani. Lakini nakazana tu mradi tumbo lipate joto. Maziwa peke yake hayatoshi. Lakini ndivyo alivyo huyu mtoto. Na paji la uso lote kama mnavyoona limejaa usaha lote. Kila baada ya masaa 2 lazima nikamue. Wanawake wenzangu, lazima nikamue. Bila kukamua haiwezekani. Wote umejaa usaha. Pote nikichelewa tu, na mimi mwenyewe hapa mnaponiona, nikichelewa ndani ya masaa 2 bila kubadilisha hii nguo, hali inakuwa si nzuri. Lakini basi nimeridhika, nimepokea. Ni mjukuu wangu, ni damu yangu.
Sina la kusema kwenu, zile kusema neno. Asanteni sana. Asante sana mwandishi wangu wa habari. Asante uongozi mzima wa mkoa. Sina la kusema kwa kuniona mimi jinsi nilivyo.